قبل أذان قبل يا أذان ودقيقة ثانو يا صلاة المغرب يتقوم إسلام وفنيين أكاي إليك قبلة أموم بالله سبحانه وتعالى وأنت صائم يا رب داني مزم تقوف رمضان نمي أشيو تكو أجلياكم نمي أشتكو لشانغو كي أجي شانغو نمي أبدي أبوشنا شهوات إني صائم وأجلياكم يا رب وها أنا ذا واقف نسهينكم بلياكم مددت يدي إمن يوشا ميكونو يانغو يا رب أنا ضرير ميمي نيكونا مينغي يا رب ضعيف نيكونا ضعيف مسكين فقير رحماك رب اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا هب لنا من أزواج وكتيولي تموم بالله وإخلاص ونيني سكليزيني حديث يمتومي صلى الله عليه وسلم حديث رواه ابن ماجة وطيباتكم يصحيح الترغيب والترهيب أسيما متومي صلى الله عليه وسلم إن للصائم عند فطره دعوة لدعوة ما ترد مني كفونغا مني كفونغا متومي سيما وكتي أولي أنا أطاق كفونغو وصوم أنا ما أومبي أكيومبا هاي رجيش يعني سيما أومبي معلوم يعني دعاياك أكيومبا وكتي أولي الله هاي رجيش وني متاتيزو na wenye shida tuongoja nini sisi mbona wakati ule huona kila mmoja ushindana na glasi ya juisi na sambusa na bajia na viazi na tende watu hamu yao ni hiyo kenda msikitini watu wankaa kwenye humuoni mtu akiomba subhanallah lete tende lete bajia lete sambusa sijapata juisi hapa sio nini kelele le hatujisikia mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule ni wakati watu muelekea Allah subhanahu wa ta'ala ya rab ndugu yangu kwani ukifungua saumu na chile moja ni nini wallahi alazim mu'minun watu wanamtaraji mola wao hata hawafikirii sambusa wala viazi wallahi hamu yao mkumuomba Allah akubali saumu zao au samehe dhambi zao au akubali wao katika mwezi mtukufu Ramadhan wasiwe ni katika wale khasirin tende moja yamtosha hamu yake ni dua sisi tukaa hamu yetu ni kula wangapi wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati ule sikilizeni baada ya mtume kusema neno haya maswahaba walivyokuwa wakifanya asema rawi wa hadithi hii ni Abdullah ibn Amr ibn al-As sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As asema kutoka nimsikilize mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba au akisema maneno haya kila wakati wakifungua saumu nikimuita mke wangu na watoto wangu tukikaa sote tukielekea kibla tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala hebu niambie majumbani kila nani wanaofanya hivyo nani katika sisi wanaofanya hivyo ikifika maghrib umuite mkeo na watoto wako mkae nyote umuombe Allah subhanahu wa ta'ala ya rab ndio maana tukao tuko hivi matatizo hayeshi sisi kila tukikaa tuwafikiria tajiri fulani kila tukikaa sui fulani kila tukikaa mfanye biashara fulani tuwafikiria wanadamu jamani binadamu hawataka kubishiwa milango yao tumbishieni huyu anayetuomba وقال ربكم ادعوني استجب لكم مبونا توفواتيه وسيوتaka kufuatwa mbona tuwaomba usiyotaka kuombwa bani adam dhuafa hawana wao watakupa nini faqidu shay la yu'ti asiyakuwa nacho hatoi hana akupe nini muombe allah tajiri ghani kuna mfalme mmoja kwenye kijiji chake alitoka mja kwenda kuomba matatizo akaenda kwenye villa lile qasr waina almalik qila lahu yuko kwenye nyumba yake ya ibada fil mihrab yani mahali pa ibada akienda akamwona yule malik amepiga magoti na mikono hivi shingo upande ya allah ya rab akamwangalia akasema shufa hadha alinsan mimi natoka kwangu naja kwake kumueleza matatizo kumbe yeye pia na matatizo yake amuomba nani Allah wallahi alirudi tawadda salla rak'atayn akamwambia ya rab nisamehe kwanza kwenda kumtarajia ambaye yeye kumbe hana uwezo na yeye kutarajia wewe ya rab ndio mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'ant fasta'in billah idha sa'alta فاسأل الله كيوم بموم بالله سبحانه وتعالى وإذا استعنت فاستعن بالله لو كتاكم سعادة تكم سعادة فالله سبحانه وتعالى